natural facelift. Awezi hata sema niko niaje. Uko tu. Niaje. Hi guys. Welcome back to our YouTube video. Yes. And today we are doing something amazing, something that is close to our heart. Something that has been with us for a while, eh? Yes, for a long time. Tumekuwa in a relationship for a while. Yeah, yes. This is the longest lasting relationship nimekuwa na. I've never been cheated on. It's faithful. It's faithful. Na in a flow, na ni progress. It's just patience. Amazing, yeah, and awesome. It's our signature. Like yes. It defines us. You get it right? Yes. So what are we talking about? We are talking about dreadlocks. Our hair. We totally love our hair. We'll talk about styling hacks also. Kwa watu ambao, oh, okay, umestylaje, inakaje. We'll show you that. Just yes. Simple. See, it's not too complicated. Mm. Simple things you can do to just, you know, make your look ikae fiti. But anyway, umekana locks zako umekana. Man, I put my locks March 5th, 2011. March 5th. Yes. 2011. Yeah. Nimekuwa na locks zangu for 8 good years. It's been a journey of panda kushuka, as I say, longest faithful relationship I've been in. You know? Like, nimekuwa na dreads zangu for that, and I had really long. Let me begin before I started. Like, nikuwa nywele refu. Na venye nimemaliza form 4, unajua ile hype ya, oh, nimemaliza chuo, let's do this. Unashuka braids imefika kwa matatu. Ah, my friend, nakwenda kufanya, nakwambia, nilishuka, hiyo siku nimemaliza, nilishuka hapa, ilikuwa purple, ilikuwa blonde, then braids. So, nilitumia braids, sijui kama nane, because my hair was too long, nilikuwa nimeshika twist. My twist was the in thing. Well. So, nikachoka na nywele. So, nakumbuka nilienda nikadai nywele yangu dark blonde. Nilikuwa shinda salon 2 weeks treatment. I was like, no, I'm tired. It's not happening. So, nikatafuta solution. So, nikamwambia mamangu, ah, baby, nataka kukata dreads. Not in my house! Nikaambia ma, mimi siwezani na yeye. Like, I'm really tired. You're tired. Because, you know, retouch, street treatments, dream. Kwenda salon all the time. Like, nilichoka na nywele yangu. So, one day, I woke up. My hair actually was longer than, actually, imefika hapa. Like, if you're, just went, chup. Nikakata mwenyewe. So, when nikakata mwenyewe, mamangu likuwa nisida kukata. I can't believe you're doing this. Tukachop nywele nikaenda nikaanzishwa. So the person who started my hair akwanza kuti, so I had to do a redo again. The same in 2011. So nikaenda nikapata my amazing mwenye alianza na mimi anaitwa Ben. Ben ndo alianza na dudu zangu, so we started afresh. So when tukaanza fresh na tukaanza nini nini, nywele zangu zikuwa zinasimama hivi. Aisha ningekuwa na hizo picha by the way, utatafuta hizo picha tuweke. Because zinasimama hivi, lakini sasa, your girl, sema kukala. Yes, yes. Hawezani. Wewe na colors. Hapa sema zangu, hakuna colors hii kudu. And now from that now, it's been a journey, as I said, a beautiful journey. I've loved my hair, nime learn even how to manage it on my own. Si lazima niende salon. Yeah, so what about you? Hey, well, zangu nilieka July 5th in 2015. Oh, wow. Yes, yes. So they are 5 years old. We thank the Lord. Hata mimi wenye nilianza naye, my friend. Disaster. Mother huko mtaani, unajizile za 500 huko mtaa. Manzia likuwa na leka na kichana fulani. So, locks zangu zilikuwa na bumps fulani huku hivi. So, ulikuwa unapata penya melock. So, unajua, basi wa locks, ukiosha nywele inakuwa na kigrowth. So, akisha lock hapo hivyo, hapo inakuwa na kibump. Kozi ya penya liachia kichana. Manze, they were looking so bad. So I had to change. Nikenda kwa mtu wangu anaitwa Grifo. Grifo, mambo vipi. Manze, amenisota, ametoa hizi locks mbali. But also for me, nimekule msehemu ubeka na nywele haraka sana. So I think locks for me was a solution. So me nimenyoa twice after high school. Like, nywele yangu you grow very fast. So nikanyoa ya kwanza. Ya pili tena nikanyoa, I was like, ay, sasa mimi si late na nywele. Because mimi nilikuwa naboeka zile za umeshuka nywele, umeshuka braids. Unajiuliza haya, nashuka nini next? Kwanza kutino umetafuta braids. I know. Na mimi si mtu wa weave, mimi si mtu wa wig. Sijui anga. No! Never! Never! So mimi ni mtu wa kushuka. So unashuka kinky, unashuka sijui nini. Nilichoka. Kwanza kukaa chini tu kushuka. Sijui 3-4 hours. Guy! It was bad. Ay, na kuvuruto. Ile unakuruto unakaya. Natural facelift. Awezi hata sema niko niaje. Uko tu.
nje. So for me hiyo ilikuwa inanibo. So for me logs was definitely a solution. And imekuwa poa like you've said, si lazima uende salon all the time because it's natural hair, so una learn ku maintain even ukiwa home. Si lazima ushinde ukienda salon. Oh my god, iko na grow. Chenu kama mimi nimekula growth ya 1 month and look, I am sorry. But ile kanywele I think 2 months. Manze yo growth ilikuwa ngori. But pia si ati kai for long because pain inaweza katika kuzia hairline. Yeah, because iko natural. So huko kwenye lock imeachana huku inaanza kukatika. Ndio maana unaonanga kuna watu wananyoanga huko mbele. Hatuwataji majina. Kuna watu wana yani kuna difference between dada yangu umeenda sana. Dada yangu umeenda sana. I am sorry. I am sorry for those people umeenda sana. Sasa hapo nimesema sitaji majina. Kuna hii difference ya kuna watu wenye unaonanga wanakogome. Kuna yani lock yake ya kwanza imeanza kama hapa. Yani hapa pote hana nywele. It's because of that. Unachilia nywele for a long time such that by the time unaenda kulock inaanza kukatika hairline. Iko hiyo to be it's natural hairline like any other. So please maintain your lock. But pia niligeta kujua. Yeah. Unajua with dreads kila mtu anakona different texture ya nywele. True. And nakumbuka nilikuwa natamani sana tuzangu kwa zile za mwanzo zangu azikro. But then nilikuwa na jab ile time nilikuwa na bed. Sana kine sana nilivuka border nikapata salon zangu my amazing American brother anaitwa Chris. Chris Kanyanya, my friend. Man knows me. Like alikam he took me under his wing na kusema kweli nywele yangu imegrow in instance that sijaelewa. Yeah. Mi kenye nimelana nywele like na locks number 1 hair texture ni different, totally different. Once ukijua hivyo hautakuwa na tamaa na nakumka linyambia enjoy your journey. Yeah, it's different. Mi, yake ni different yangu ni different. Then no, the thing is my hair ni soft. Wacha nipate story kidogo. Nikaanza dread before the lock. Ah, kabla zi lock. Msichana alikuwa na joy fake kwenda swimming. That time nilikuwa hiyo 2011 I used to be in a team whereby I used to compete a lot. I'm sex when they see me. Guys, talking as standing ovation. Upper. So my hair took long. So the solution that time my hairdresser Ben alimshika afro kinky. Nikana afro kinky mzinga. Ukingoja zile 2 months. Imagine does it lock. Like when you like my hair do janangu ya locks, my hair took exactly 7 months does it lock. Properly. Yeah, exactly. So it take time. So when you ikalock ndo tukaenda naye. Twende. Like tulienda naye sana. Yeah. Lakini what I learned with locks is si lazima ushinde salon kila saa. Because pia kukua salon pia you malizanga hairline. Exactly. Like you all the time kwa salon. Kwanza styling, my friend. Huu brother yangu Chris my hairdresser aliniambia alienda toa gani kitu moja. Meru kwa Meru, bethe tumeagree, alinyambia from today as well, usespect ni kustyle huku mbele. Bethe, and he has never ever sell me. I've been with Chris for, mekanae tangu August, August last year, no actually July last year, till now, we're almost clocking a year with this dude. Yeah. Na alinisho, donyo lako to graffiti, alinyambia hata ni style tena. Inafakwa hivyo. Hata ukicheki zile styles unweka, like you see them, like he never puts me lines huku mbele. I am tukweka zote but don't expect lines. And nanifiti that you get a real hairdresser who tells you the truth. True. Mwenye utakwambia nywele yako iko hivi, do Kenya na kushu. Yeah. Also for me, Grifo alikuwa the same thing. Kwanza nilikuwa nakumbuka after 2 locks zimeanza kufika hapa hivi kwa mabega huko, like zinakaa vizuri. And so nilikuwa gani na screenshot styles. Lakini hizo styles zenye nime screenshot ni za locks mrefu. Nafika pale ananipiga bonge la ukweli, ananiambia manzi sina ubaya, nywele yako haiwezi kaa hivyo because itabidi tumevuruta nywele kabisa. So in terms of styling, again usishinde na styles for a long time. Ukisha styliwa ikienda sana 2 weeks toa nywele. After that kind of for hizi, for me nilikuwa nimestyle I think 3 weeks ago nilikuwa nimestyliwa na ilikuwa inakaa fit but I had to remove them because hizi shinda nazo hizi shinda umeshikilia hivi nywele kwa long time. Yeah so nili have to kuzito after 2 weeks ilikuwa inakaa fit but enough with that. So please kama uko na locks ama unataka kuweka locks, that is one thing you should be very careful. Usikae na style, itakumaliza nywele kwanza huku inamaliza huku hata nitamaliza nywele. Like another thing that I loved about journey yangu ya locks ni ni what oils work for you. Yeah. Kwa sababu that time nakumbuka nilikuwa na kwa bonge la wax. Inakaa white huko mbele. Bonge inakaa white. So, niligeta kujua my best is
castor oil. But I mix it because it's a very, very heavy. So I'm mixing the eucalyptus oil. Na pia unaweza tumia tree tea oil. Yeah. Una mix, then unapaka kwa scalp. Na pia also it's very good. Kama unanavyo kama umeka style umetoa. Then tuseme, let's say, because we sweat every day, so your hair will smell. So it is okay if you wash your hair at home. Na joga mesema, oh my God, nyalangu itatoka ikai bush. Imagine afadhali kwa ikai hivyo other than you still smell here. Because smelly hair, it's disgusting. Comes a lot. Comes a lot. A different kind of smell. Because zuluka. Na kukilete miluko nga nendanga gym. My friend kwa nanga gym 2 weeks, nilikuwa na kaini kwa nini nanuka hiyo, na notice nenye nangu. 2 weeks ilikuwa ngori. Nilikuwa nga na style nywele leo. Yeah, nakumbuka. By the time 1 week inaisha nywele inakani kama hata. Hata yona na, salon. Hey! As in the struggle ilikuwa ring. But talking about oil, for me also kuna concussion flani hapo. Mkorogo, mtu wangu ananitengeneze yaga. So ikona all these natural oils. Ikona castor oil, ikona coconut oil, ikona black seed, ikona treaty. As in ikona all these things and mix pamoja then anakuzia. So it is really nice. Make sure umejua what works for you. Exactly. Because for me, iyo ndo mixture you work for me. Yeah. And unapaka tu kwa scalp and it is really nice. Yeah. And also make sure unapaka mafuta. Locks zako, they dry. Yeah. They really dry. Ushe unamta akona locks zimeparara. Eh. Zimeparara. Yani unamangali yuko, the last time izi ziliona tamaji ata sikumbuki. Exactly. So make sure you're also oiling them. Oil them, treat them like, enda uzipeleke treatment. Please, it is very important. Treat them as often as possible. Kuna mda uza, saa nyu washa nywele. Situ ya likuwa nafikiri, unendanga unapakwa tu wax kama umetoka. Sasa unawashanga locks zako. Ukienda salon. Aya, unapakangwa treatment. I'm like, it's like any other hair. Yeah. It's just that it's locked. Yeah. But you can treat it. So make sure at least unaipaka treatment. Unaipaka mafuta at least. Zi maintain, hizi ni mtoto zako. Maintain them. Yeah. Make them look nice and neat. Hakuna kitu yu kwa supu kama mtu akona locks na ni neat. Na ni safi. And it doesn't mean that it's always styling. Amo metoka salon zi. Neat means you can wash your hair at home. Yeah. Put treatment at home. Oil it. No nakafiti. Mean in another part, because we'll do another part, I'll tell you guys on how I manage my hair at home. Na nimelan kitu fiti and nakumbuka. Many people used to ask me on it because nilikuwa kuna time moja tu nilikuwa like, ah, wacha ni shwaze kenye mudu kama to say my times, kama when I say like me and her jobless, like nikijua men nataka kumikine nangu, na nataka nyola mkaifiti, like the things that I do, and I learnt at home. Yes, YouTube became my friend, I had to see videos, na nikona venyo naza manage. So, I'll tell you guys how I manage my hair at home, and it's very easy, and my hair looks very neat. Ata kuna time, I have that photo, I have that photo of my birthday last year. I did my own hair for my birthday last year, guys. And she was like, oh my God, like my friends were like, kai umemake your luck. I was like, yes, I made my own hair. Si lazima ushinde salon. Yeah, si lazima ushinde salon. Yeah. Yes. Awesome. Mm-hmm. Also, we're going to show you styling hacks. Yes. So, kuna different ways you can style your hair depending na length yake. So please angalia length. Usi sungue nywele. No, don't stress your hair. Yeah, don't stress. Kama haiwezi shikika na nyuma, please wachana na locks zako tano. Please leave them alone. Please style. Ata uneza Google, three, uangalie. Four, styles for medium locks, styles for short locks, for long. For, yani uneza angalia. Because kuna style anezeka misi hizi. Unaona. So atuwezi chinda tumestruggle. So we'll show you some of the styling hacks that, you know, zina tumanage manze. Kuna time zingine ata hautakangi kuenda salon. So unajua nywele imeharibika. So we can show you how to brush them. Una brush vizuri hapa mbele, it looks really nice. Alafu una style. Mtu wangu vile unatokea. Unakaa vizuri. I cannot wait. I'm excited. Yeah, there's also the aspect of also using turban. So ndakuonesha also that one. You can style it really nicely. Kuna watu wanakaa vizuri na turban. So I'll do that. I'll do a head wrap. Yeah, so we'll do that. So excited. So we'll see that. But for now, that is all we have to share about our logs. You can also ask anything. Yes, please. Kama unataka pia tukwambie our stylist. Yes, tutatu. Wacha tu nisema tu kweli. We will put their names on the description. By the tutatu. In the handles. The most funny thing, like my hairdresser is my friend, very good friend. So I'll put mine. Wangu tutakapo chini wangu ni Chris.
Kanyanya anakuanga root salon. Yes, yes. Fiti sana na wake ni kwa grifo. Yes. Ako pale hair pro. Yes. Yes. Unda kwa tunekapo contact zao and also yeah. The handles yes. In case you want to ask them yeah. Questions. Yes. And also any other questions za locks. Mm. Uneza tuliza. Uneza please tuliza. Ask us. This has been a long journey. Oh. Mtu wangu na kuna mali nafikanga hata azigro. Yani unangali uko. Yeah. Kwani haisongi. Yani unastailiwa haisongi. Mm. Yani iko tu hapo. But yes. But you still maintain it. Yeah. And una make sure that you're keep, yeah. Keeping it clean. Yes. And they are neat. Yes. And ensure ki please treatment muhimu yeah. Sana please and oiling China. Yeah and oiling usifanye zikauke hizi vitu ziukauka ropa na zinaparara mm. So please make sure you maintain your locks well yes. Make sure they are nice they are clean yes, yes. And all yani unazimaintain kama mtoto wako me may I treat my locks like, may I say these are my they're babies. My babies so, exactly so, I'm taking care of my babies because my locks are exactly. My babies like this are first actually okay my first love is God but this is like you know my love like this is my baby my babies. You know the one solid one yeah yes. Amazing also tukimaliza if you want this amazing t-shirt oh yeah imeandikwa locked mm-hmm. Imeandikwa locked I don't know if you can see here imeandikwa locked mm-hmm. I got it from Harvey Designs oh yeah anafanya kazi fiti sana mimi napenda sana kuna locked so I was like nilionea tu I'm like eh hey, lazima ni get to get it for you then you read me right Ali but nilikuwa nishaiona before nah and Harvey Designs big yes. Up on yourself I really yes. Love this t-shirt imeandikwa locked so it's mm. Ya watu wenye wako na locks ah, but pia unaweza vaa kama unapenda locks anyway that is where we end anyway that is where we end the yes. Video it has been amazing hope you've enjoyed this episode and keep talking to us on the comment section also keep sharing our videos yes, keep subscribing we totally appreciate and love the feedback yeah yes, it has been guys. Really amazing until next time bye.